mnalinda mnaweka kuku kwa nyumba. Na mmeweka pia miwa nimepita nikiona miwa. Mnapalilia miogo, mahindi, maragwe. Kawaida ikishakoma, wewe unajua vile unajipanga, si ndio? Ingine unauza kidogo unalipa karo ya shule. Ingine unajitetea unaweka mlinde vyake kwa sababu rero mvula vyake. Unajipanga, si ndio? Lakini sasa hii serikali nyingine hii yenye sijua hata mimi ninashangaa niko kwa bunge unafanya vitu gani huko. Ati kila kitu yenye utakuwa unavuna. Yenye utakuwa unavuna. Paka hapo uhesabu 5% upeleke ulipe na e-citizen. Ujui hata itaenda wapi. Unajua kama unaonako mahali pesa ina hospitali kuna madawa. Hata madaktari wako huko. Watu wanachelewa kulipwa, hawaandiki wakaongezea madaktari, wale wenye walitakana kwenda kusaidiana na wale madaktari wenye wako hawajaandikwa. Serikali yenyewe inasema haiwezi, wewe unalipa ushuru. Negotiation za kupeleka watoto wetu waende huko Haiti wakufie huko ndio zimewekwa mbele. Lakini sasa ukiwa kiongozi timamu, unataka uongoze kaburi ama uongoze watu wazima? Unaongoza watu wazima, si ndio? Lakini ukikataa kuweka madaktari kwa hospitali na kuwalipa na kuwasikiza, inamaanisha wewe hata watu wakikufa ujali. Alafu itafika 2027 tena watarudi hapa na mistari zao hizo kutongoza wapiga kura, tena mtajipata tena mmefanya vile mlifanya. Hapa nani walipigia uda kura ibunione? Hata hakuna. Kwa hivyo walikaranga kwa kompyuta kwa sababu zilitokaka hapa chache. Kwa hivyo tuseme tu tawe na tawe ibaki tawe. Esendi mukoko ndulabu siya sana. Lakini mbolange ndi habajuzi ndabere ni mbirambira mbita wabiyabwe vyo ni mbona barereo. Mbabalangwe change chaye ya bilioni chine. Omanyira bilioni. Yani mamilioni mangi chaye yondare ba mune Yesu niye adehangi chaye yo